ulizaji anasema ni dua gani nzuri ya kujikinga anapotokea mtu na kutamka maneno yaliyojaa fitna na vitisho, kama vile akisema, naona nyota yako itafika mwisho na utapatwa na jambo kubwa sana. Jawabu ni kwamba inapotakiwa asiamini mambo kama hayo ya kuhusiana na nyota, na kwamba mtu ana nyota fulani na nyota hiyo inaashiria namna kadha. Huu ndio ukuhani ambao ni katika shirki, kwa sababu hakuna linalopita hapa duniani isipokuwa kwa makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna mtu ambaye anajua ghaibu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye anayejua ghaibu. Kwa hivyo haifai kabisa kumwamini mtu ambaye anatabiria watu kwamba watafikwa na hili au lile. Huo ni ukuhani na ni katika shirki, na mwenye kuamini vile vile anaingia katika shirki. Kwa hivyo mtu anatakiwa asiwe kabisa anaamini maneno kama hayo, na bila shaka anapaswa kila mtu adumishe adhkari, dhikri mbali mbali za asubuhi, za jioni, na ndani yake mna dua ambazo zinaweza kumkinga na yale ambayo anayahofia. Na bila shaka mtu kama huyo anaweza kumjibu kama anataka kwa kumsomea kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, qul la yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkali almu'minun, kwamba sema hatkita tusibu isipokuwa alichotuandikia Mwenyezi Mungu, yeye ndiye mlinzi wetu, na kwa Mwenyezi Mungu au Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye wamtegemee waumini. Waumini wanatakiwa wasimtegemee isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuamini kwamba hakuna ambacho kitatusibu isipokuwa alichotuandikia Mwenyezi Mungu na alichokikadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, ikiwa Mwenyezi Mungu atakusibisha madhara hakuna yeyote ambaye atayaondoa isipokuwa yeye. Wa in yuridika bikhairin fala radda lifadlihi, na ikiwa atakutakia kheri basi hakuna yeyote ambaye atazuia fadhila zake zisikufike. Kwa hiyo hiyo ndio imani sahihi ambayo kila Muislamu anatakiwa aiamini, na asiwe na hofu Muislamu, hatukuwa na hofu kabisa na mambo ya kutishwa ya namna hiyo ya kwamba kuna nyota inakuhusu wewe na kitu fulani kitakufika. Hilo kwa kweli ni atanjim na ni katika ukuhani ambao ni katika shirki, na mwenye kuyaamini hayo vile vile anakuwa anakufuru Qur'ani aliyoteremshiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah, sema hakuna anayejua katika walio mbinguni na ardhini ghaibu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa leo inshallah tutafikia hapa mpaka wiki ijayo inshallah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanikishe kufanya ya kheri na kuepuka ya shari na maovu, na atupe ujira wetu Subhanahu wa Ta'ala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wasalamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum ورحمة الله وبركاته.